Karibuni wote kwa jumla, wa baba kwa wa mama na vijana. Sasa we present new generation. Presenter Michael Luzito, a new generation. No doubt you will never regret new generation. Lis ta Bible, prie chaque jour si tu veux grande. Najua kila mtu hapa sasa jiulize Zimaki unaanza imba gospel hapana. Hapana. Ni vile tu mnajua tena kama sisi kama watoto ya Mungu, sisi kama vijana wa Mungu, tusisahau kama Mungu yuko na tuko pale vile kabisa kujitia motivate na ndio maana niliimba. Na bila kusahau ya kwamba tusisahau kusanitize. Mimi niko na sanitizer yangu hapa na kurespecter des mètres comme d'habitude kisi walituambia kwa sababu hii ugonjwa iko usifanye sambla. Juni shona watu wengine negligence inapita msipitishe negligence. Mimi una sanitize pasa na wewe hapa hivi kabisa ni maana sana. Ya hii tunaanza kwa kusanitize na tuna respecter mita des mètres kwa sababu tusipate ugonjwa afa tuingia msije ya leo. Na ya kila mtu yuko na hamu. Nouvelle génération kila mtu alikuwa anachunga kwa hamu. Mais musiogope. Na ndio watu wengi washaanza kuuliza ma question mais Mike alisema que nouvelle génération itakuwa débat batu bawili ni mais toujours tunapasha anza na batumishi ya Mungu juu babariki emission ya nouvelle génération. Na nashukuru sana kwa gisi kabisa kila mtu anaitika wito na kuko mengi inajitahidi iko na kuya kabisa. Mimi msisalike date ya leo conseil ndawapatia conseil gratuit kwa sababu nouvelle génération iko na ma surprises za mingi. Usisahau date ya leo itakusaidia labda hata kwa prize zitakia après. Hapa pembeni yangu niko na mgeni ambao tulimuinvite mu nouvelle génération. Na yeye kila mtu anamjua Pasteur Shemu. Sijui uko na nini kwanza ya kuambia watu Pasteur? Nitaka kusema kwanza nashukuru. Asante. Kwa mwaliko nashukuru nimekuta kwanza CJ yenu kwanza nzuri. Asante. Nashukuru sana kwa ile ambacho mnafanya mnajitahidi nyote. Timu yote nzima. Nashukuru sana. Asante sana. Na jina lenu ambalo Nouvelle Generation imeclick kidogo. Imeniclick so New Generation. Yani wenyewe watatugomboa sisi. Kizazi kipya. Asante sana. Kizazi kipya. Nashukuru sana pasta kabisa kwa kuitika mwito wangu wa leo au invitation yangu wa leo. Bon, comme d'habitude, nouvelle génération itabaletea mambo mengi. Tulikuwa na maswali 2-3 ambayo tutapenda tujadiliane na pasta aendelee kusaidia kizazi chetu kwa sababu vijana wengi waliniita keo avant wanze emission inabidi kwanza wite ba pasteur wabariki emission baongelee kidogo batushauri wa vijana kwa sababu nikisema vijana ni mimi na mimi ni kwa ndani na wewe mko unaniangalia. Labda mweko unaniangalia ni mama ni baba mweko na vijana pembeni yake batoto banaume batoto ile ndio nouvelle génération na tunashukuru sana pasta kabisa kwa nasielewa hapa. Bon pasta si tulikuwa na maswali kidogo 2-3 ambayo tulikuwa penda tukuulize kwa sababu tunaona kabisa bila mwe tutapotea. Na mtu mwenye ajui source, mtu mwenye yuko anaanzia. Mtu mwajui gise kono eko naenda. Inaweza kuwa vigumu kwake yeye kufika. Unaona? Na hata kama tushafika huku na nouvelle génération ikipeke mtu mweko bula wale kwa Afrika nini? No. Ni ya kusaidia vijana wote. Kutusaidia sie bote. Na mimi na ule mwingine mweko pembeni yako pale vile kwa kuendelea kutusaidia. Bon, pasta sie vijana au nouvelle génération. Tunafurahi tena sana kuwa na wewe hapa hivi. Asante sana. Question ya kwanza au swali yetu si vijana ambao tungependa tujue au mimi ningependa nijue. Unasikia? Wewe kama mtumishi wa Mungu unasemaje kuhusu vijana walio kutokujihusisha na mambo ya kanisa hata au kutokujihusisha na mambo ya kwenda kwa kanisa ya sasa kishpedie? Tatizo ni nini wewe kama mtumishi wa Mungu? Asante kwa swali. Swali iko mzuri. Swali ni swali ambalo ni la haiko tu haliangalii sana zaidi tu kanisa. Linaangalia hata mambo fulani ya kijamii. Tunaita kama vile social ya watu. Ni kwamba kitu kimoja naweza kusema devil shetani. Kitu ambacho natamani cha kwanza ni kudetruire kwanza vijana. Cha pili anapenda kudetruire familia. Ndio jeza kimbili. Sababu anajua kidetruire ubi akiangusha vijana, anaangusha generation yote.
Okay. Kwa hiyo sasa anavizia sana ile nafasi. Kwa hiyo si kwamba wapasteri tu wanalaumu kwamba vijana waende kanisani. Hata serikali pia iko na lalamika wa vijana waende shuleni hawamalizi masomo. Unafuata vizuri? Wengine wanaabandonea wasomi. Kwa hiyo vijana tuna challenge kubwa sasa hivi. Yeah. Sio tu kikanisa, hata kijamii ni challenge kubwa tunayo. Okay. Kwa sababu kama vijana hawasomi, nchi inakufa. Inakufa. Hakuna mbaki tatugomboa kesho. Kweli. Kwa hiyo na kama vijana waendi kanisani kuabudu Mungu, kesho watapelekwa kwenye hali mbaya zenye zijulikani. Kwa hiyo kama watu wanakutana kwenda kanisani, inaleta watu kuwaziana vizuri. Sasa wewe ulipata kwenye shule, bwana kuna formation gani hivi na vile. Kwa hiyo naweza kusema nikijibu kwa swali lako, kitu kikubwa ambacho kinasababisha vijana wasikuje kanisani wala kuendelea ni mpango wa yule adui shetani kupenda kumaliza generation. Okay kabisa. Na kila mtu anamsikiliza pastor anasema kwamba kabisa ni mpango wa ule shetani. Ule shetani. Okay. Pastor, tunashukuru sana kwa jibu ya kwanza kisi unajibia kabisa, na vijana bashasikiliza na bashafurahi au kwa msiki bashaelewa. Na ule mwenye akuelewa mzuri tutaona kwa commentaire unauliza angesema angegusia na hii party comme ça next time sasa tutakuwa na pastor tutamweza ke pastor kwa mtu mmoja alisema hivi commentaire. Okay. Mais pasteur kulingana na kisi unajibia pale ile question. Kwa question nyingine pale nakia kusema ke mwe antake ba pastor au we antake pastor. Ni activite gani ambao mwe mko munaona ya kwamba iko na babeba wa vijana muda sana? Juu unasema ke ni mpango ile shetani ibilisi. Sasa mwe anataka ba pastor. Munaona ke kabisa hapa vijana ni activite gani iko na babeba ta ya kusema ke basi ifikie malengo yabo. Bamwa basi malize masomo, bamwa basi ende ukanisa nibeko bana na nino juste kulingana na mwegi simulisha waza na kishimushaona kwa ile point. Kwa jinsi mambo yalivyo, kwa jinsi nimekwisha kuangalia mimi unajua nina experience nyingi sana. Kwa sababu niwahi kuwa kijana. Wao najua. Niwahi kuwa kijana. Experience niko nayo mingi. Na ndio maana nilipenda wakati kwenye vijana wajafikia. Wewe ulishapapita. Ushaona kama batafikia sehemu fulani. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho kinasababisha vijana kubwa kabisa kinawafanya ziko mambo mawili. Jambo la kwanza ni distraction. Okay. Distraction. Distractions. Donc mambo mengi. Jambo la pili, environment. Okay. Mazingira. Mazingira yani inasema nini? Nikitangulia kusema kwa mazingira, unakuta wanajua mtu ana nani. Watu wanaomzunguka. Sababu ukikuwa unazungukwa na watu wenye ni wazaifu kwenda kanisani, kwa kweli na wao itakuwa sio rahisi wewe. Ukikuwa unazungukwa na watu ambao tuseme kwa mfano wenye kutukana wazazi, kesho utatukana wazazi. Ukikuwa unazunguka, yani unakuta ukizungukwa na watu ambao ba decrocher wanabaita ukwetukana na watu ba decrocher, watu ambao hawataki kwenda kwa masomo, na wao hautakuwa na ile msisimuko wa kwenda shule. Kwa hiyo mazingira inasababisha vijana wengi kwa leo wako kwenye hali ya kutokupenda ni kwenda kanisa au kuendelea kibinafsi kimaendeleo. Okay. Unasikiliza. Sasa nilisema kuhusu distraction, kwa kweli distraction ziko mingi. Na distraction inasababisha vijana wengi wanasahau vision zao. Okay. Vision, maono. Ana maono, alikuja kwa mfano watu ambao walikuja hapa Canada. Na ndio kwanza watu ambao wiko nje ya Canada. Anakuja na maono mazuri. Kila kijana mwenye yuko anakuja na maono mazuri. Najua hata na wewe. Ni obvious. Ulikuja na maono mazuri. Mazuri sana. Ulipofika hapa, wakati mwingine unajikuta umeinguka kwenye watu unasema acha kwanza mimi nife kwanza rubaya bwana nipondekane kwanza kidogo. Alafu vyangu nitakuwa kuvianza baadaye. Nivunje ujana. Ule kusema vianze baadaye unakuta sasa na akili yenyewe ishakuwa buzito sasa. Sasa utaanza tena kusoma kitabu kabisa ndio pale. Kwa hiyo kwa kweli wa vijana muangalie mambo ya distraction. Kama una vision inasema leo nitafanya kitu fulani, jitahidi kurespekte ama kuheshimu ile ambacho unapangilia kufanya bila kwenda mambo mengi. Mambo mengi kwa mfano unakuta binti fulani amekuita au mtu fulani amekuita amekutext kidogo. Ulikuwa unataka kwenda kuomba Mungu lakini umepata text kutoka Guatemala. Kwa hiyo inabidi kwanza uende Guatemala mkonana nakwambia unibebe kidogo ununue juice. Na ibada inaisha. Unasikia? Ma distraction ziko mingi, mnakuta na sababu na ndio nilisema mbele kwamba shetani sasa hivi anafanya kazi kuendana na distractions. Hakuna kwa sababu anakuambia wewe Mike
Mike atakwambia uende kwenye bar. Hautaenda Mike. Taenda. Hautaenda. Atakwambia uende lala kubaro ulewe na wamalaya. Utaenda Mike? Hapana, siwezi. Tunaona. Anajua kuna mambo ambayo Devu anajua kimwendea Mike hata itika. Maana pasha ndio mwa system mwa. Anasema matu system ndio tuliko natumikisha leo. System kidogo tu ma distraction kidogo anakupatia vuzi usiende. Lala tu bwana, utachelewa. Ukikoga tena utachelewa kwenda. Lala ubo tu na basi. Pastor Gisu nasema pale kabisa uko na raison. Niko na vijana wengi bebe kwa natufuata hapo hivyo. Alikuwa ile itasemea hata mkote yangu. Asante. Kulala au kuomba. Unaona kuomba tu hii. Gisu naongelea pale distraction kwanza na shukuru. Kabisa ile point ya distraction uko right. Kila mtu anaweza kuwa na purpose, iko na maplans yake ashapanga. Mais environment yenyewe kwamo. Unaona? Nilikia remarquer vijana wengi hawaombi. Na mimi ni kwa mbali watu waomba kabisa regularement ya kusema ki unaenda kulamuka asubuhi, unalamuka ki unaenda uliomba, unaenda kukazi, unaenda kwa kanisa ki ulilamuka uliomba. No. Sasa nikakeri marke Johnny ni vijana wengi hawaombi. Mimi niko na ikalaka kwangu. Mimi natembelea vijana wengi naweza lala kule napitisha siku moja kule siku mbili. Mmekuomba tuombe. Kuomba vijana wengi. Nilikuwa naona ke peut-être inaweza kuwa njoo maoccupation makazi ndio na choko nasema gestala. Mais hata mu confinement hapa sijui hata kama uko kijana mwaliomba Mungu anasema nashukuru Mungu kwa kunyepusha mwijanga libengi. Mimi niliomba na nilipataka opportunity siku moja. Nilalaka kwa Toma ile siku kabisa busiku tuliomba ilikuwa maombi ya nguvu. Nashukuru sana kwa ile kabisa Toma keep up. Kwa kabisa wanakuwa naomba na nilijoin ile maombi. Nashukuru. Na mimi nakuwa na bitida ya kuomba mais surtout ile sagisi nilikuwa zamani. Vraiment vijana distraction. Mutoke mu distraction gisi pasteur anasema. Muda fatana na maplans zako gisi unaongea. Okay pastor, mimi nashukuru na ile jibu naleta pale kabisa na mimi inanisaidia sana. Inanisaidia kabisa na nijenga na ndajitahidi kabisa na mimi nitumikie mimi kama kijana. Ya na nouvelle generation iko pale vile jua kutualimenter kutusaidia. Na gisi uko natusaidia kabisa na naendelea kuwajenga. C'est bien. Unaona Kwa sababu ninyi ndio sisi baadaye ndio sio ndio umeleta hii nani? Nouvelle generation. Hapo unaanza kutufukuza. Ndio kwa sema Mais oui. Sawa, nzuri. Ouais, nashukuru sana, nashukuru. Alliance Ngongo toka mu distraction inabidi kabisa kwa naomba alliance, Aigle Jaune. Okay, kitu kingine nilikuwa napenda niseme hapa pastor sasa. Kwa vijana wengi mimi naongea nao. Ndio. Wewe vijana kwa watu wengine peut-être ni kutokuelewa Biblia sijui. Ni question ni balinipatiaka ke juni ni programme nilikuwa nayo depuis zamani. Bakasema siku uta recevoir ça vile pasteur utulizie hii question. Hii question wanasema kwamba question inasema kwamba ke Boba naamini kama ufalme wa mbinguni ni wa matajiri. Sasa na vijana wao wanasema keweko trezo kipe kutafuta la ni kayu kulamuka kayu ke bakwe batajiri juu kesho ile ufalme wa mbingu ule wa matajiri na wao bakwe kule vile. Sijui wewe anataka pastor? Okay. Uko na nini ya kubambia? Kwanza nilitaka asante kwa swali. Liko swali la mzuri. Na lile swali liko mu watu wengi. Ikiwa kama walikupatia nalo ni kwa sababu liko mu watu. Unajua kitu kimoja, nitaka kuambia watu kwamba kuna kuko desort. Ya nani watu wanachanga vitu. Kuna ufalme na kuna kunyakuliwa. Ni mawili. Sasa watu wanavichanga nasema hautaenda. Hautaenda ni kama vile ndio mwingine anamlipia mwingine tiketi utaenda. Kwa hiyo ufalme mtu yeyote ana haki kwenda kuingia kwenye ufalme. Mtu yeyote ana haki kabisa kuingia. Kwa sababu Yesu Kristo alitufia msalabani, ameokoa kila, ameweka mlango wazi kwenye ufalme. Sasa kinaweza kusababisha sisi labda kama parapande kija leo, sisi ambao tunaamini Kristo ya kwamba Kristo atakuja tena, labda atakuja kuchukua kanisa. Kenye kinaweza kusababisha watu wakashindwa kwenda na parapanda avec les trompettes si je peux dire en français, ni umasikini. Sasa watu wanachanga. Wanasema ukikuwa maskini hautaenda mbinguni. No, sio hivyo. Lakini kwa sababu mtu anaweza kafa leo hata nyakuliwa, aisha kufa ameenda. Okay? Sasa kama Kristo amekuja leo, kwa sababu umaskini uko mwingi, unawaza kwanza ukiwa maskini sana unalaumu sana. Ukikosewa sana unakuwa mtu wa mihali. Kweli pastor. Ukikuwa alafu Mungu ametuambia mfurahi na mfurahie mwenzako kwa chochote iko nacho. Hiyo neno la Mungu linatuambia Biblia. Sasa wewe ukishakuwa maskini uko mihali, sasa unaona kama ni dhambi hiyo. Ni dhambi za. Kwa hiyo haya na Kristo akija wakati uko mihali kwa kweli una tatizo kutokwenda kama kufanyia rehema
una matatizo ya kwenda fasi. Bo, hilo ndio mambo tafuta kunani kutakatisha kidogo. Na ya tatu kwa kujibu pale ni kusema watu wengi siku hizi, niliwahi kuisema wakati mwingine najua mheshimiwa Maria Mungu aliwahi kuniita wakati mwingine nikamwambia kuna jambo moja ambalo watu wameingia nao kwa sasa. Watu walishajifanya wao wanakwenda mbinguni na wanarudi. Kisha wanaleta ripoti wakasema fulani hauta ile habari pasta pale patakatisha ile yenyewe na wewe hauta. Sasa watu walishajifanya kama ni mafize za mbinguni kwenda na kurudi. Alafu wanajaji maana watu wanaenda mbinguni kwenda na kurudi kwenda vutuka. Sasa analamuka asubuhi anasema gisi mimi nilimuona ule mtu hataenda mbinguni. Sasa wewe ulienda ulilamkia yako kwenye loka la kufa. Unakuta kuna vitu ambavyo watu walishajivichanganya. Kwa kweli maskini ana haki kwa ufalme wa Mungu na tajiri iko na droit kwa ufalme wa Mungu. Hiyo droit iko pale. Lakini sasa shetani anatufanya wakati mwingine anatugandamiza. Sababu hata tajiri naye kama muamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, naye haendi fasi. Hiyo ndio sirasi tuko nayo katika Biblia. Kama kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, hata uwe na pesa namna gani, haendi fasi. Kwa hiyo tajiri gani mwenye hata ende na tajiri gani mwenye hata ingia? Anapaswa ule tajiri mwenye hata ingia ni ule ambaye hakumwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wake. Lakini tajiri aliyemwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi hata ingia. Na maskini gani sasa mwenye hata ingia? Ule maskini naye mwenye hakumwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wake. Kwa hiyo hukumu haiangalii uwe na pesa sio na pesa utakujaji. Okay. Yaani nashukuru sana pasta kweli. Nikitaka kuongezea kidogo kama justice hapa kwetu. Sisi ambao hapa Canada. Nishawahi kwenda kwenye mahakama wakati mwingine hii. Ilikuwa ya tiketi ya magari. Nikamkuta Mulala Hoi. Ule Sanzaburi. Naye iko kwa jiji. Kwa hiyo anaenda tetea. Anatetea kwamba anapatia controversy ivuka Saint-Ferruche. Batakupa controversy. Kwa hiyo justice ya Mungu haiangalii juu uko Mulala Hoi kwamba watakuhurumia au juu uko tajiri sana. Haki ni haki na kila mtu atahukumiwa. Wewe kwa matendo aliyofanya. Nashukuru sana pasta. Mai ni ya maana joto kabisa. Kwa watu wengine wafanya negligence mimi mai ni ya maana kabisa. Joto kwa Canada tukapigwa na joto. Nashukuru sana pasta anasema hivi. Juu ule garso hivi anatufuata alinyeleza kabisa Mike achana na bile kama una lari mbinguni wendi maskini ni mfanya dhambi. Pasta anasema hivi kama uko tajiri kama uko maskini kama ukubali tu Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako mbinguni haufiki. Msijisahau hii vitu viko seria na ndio maana uliona mimi na pasta tulianza kwa tusheshimia Demet na kisha tena tunatia na sanitizer na muaplike vile na maji toujours joto iko sana. Nilitaka kuongeza kitu kimoja najua ukuniambia kwa hii mambo ya sanitizer hii mambo ya afya hii ni ya maana sana. Unajua wakati mwingine ujinga unaua. Na ujinga unatufanya kuwa maskini. Wewe. Kisha tunasema kwamba Mungu alipendelea sana wazungu huku nako maskini wako hawakuona. Wako tabani kumbe Mungu hana upendeleo. Na kule vile. Kwa watu nakutana nao ma metro mule. Kinachosababisha unampiga kaensu. Asante. Kinachosababisha ni ujinga. Na leo kuna mambo iko napitika mdunia maojo sehemu zo kwamba mkitumia sanitizer itawavilisha mikono. Kule kwetu kwa Afrika sema ni uchawi ni vitu gani? Unajua kwetu sisi hakuna mtu anakufa kama kumroga. Sasa juu ya ujinga wa medicine yetu iko chini. Hatuna utafiti, hatujua hata kukamata hata hii chai kutia ndani tunafanya mfuke tuna nani? Hata mfuke kwetu tuliita uchawi. Hapana. Dawa kwa sasa hivi ya hii corona kwetu zile mfuke tu. Mfuke. Sasa mfuke ni uchawi. Kwa hiyo kutokujua mnatushinda sana. Kwa hiyo nataka vijana mtoe katika hii ujinga. Kwa hiyo naitika kabisa pale. Okay. Negligence, mwache negligence mtie sanitizer. Nishakutana na mimi watu wengi kwa anaweza mimi niko Afrika damu yangu iko nguvu sijui. Mwache hiyo negligence. Tia sanitizer kumikono, tia mask, tembea, jiprotege. Bengine washa nasema tini vya bongo vya nini bo. Tuachane na sema tu niko nabakumbusha. Okay. Pasa nilikuwa na nyingine kesho ziko zinaendelea na huko unazijibia bien. Ule mwenye anasema ke haiko satisfait na majibu ya pasta, komante pale chini.
tia question yako kwenye peut-être ndamuuliza pastor next time atakuya. Sio mara ya mwisho kwa sababu yeye anafungula kipindi na yeye ataibariki kipindi. Je, endelee kutusaidia sisi vijana. Mungu wetu aibariki. Mungu okay, utema. Nashukuru kwa tunataka kufanya maproject yaendelee. Nashukuru pastor. Asante sana. All right. Okay. Tunawapenda na tunawaombea. Asante sana pastor. Unajua nikwambia kitu kimoja Mike. Sema. Kwa nini kujua tunawapenda sana? Sasa mimi nawapenda sana hivi vijana. Unajua kuna wachungaji wengine ambao wataniona au watu wengine wataniona. Kuna wengine hawangeitika wewe waite kwa sababu wanaona nywele zako. Nywele yangu ile rasta takwata wewe kufanya itafu na rasta. Kwa mchungaji mzima kwa wengine wananiita like Dube. Unasikia? Kwa hiyo ule ni mpagani mkubwa. Kwa hiyo Mungu alituita ili tuwalee nini? Kweli. Kwa sababu kesho mtachukua nafasi zetu. Kweli. Kwa hiyo watu wameingia katika hewa wanaenda kinyume cha Yesu. Unajua mbele Yesu Kristo amuponye yule kipofu, watu wote wanamjua kipofu Bartimayo. Alikuwa mchafu wakati ule, alikuwa na koti havali vizuri. Lakini Yesu akumwambia kwanza aende kwanza ajisafishe ndio mponye. Alimponya tu. Mengine atamwambia baadaye. Okay. Kwa hiyo ndio nataka kusema kwamba watu wanapenda kukritike wanavyomuona mtu. Kwa hiyo Mungu bado kumuombea na kumshauri. Kwa hiyo wanamvunja moyo na ni mojawapo ya vijana wengi kutokwenda kanisani kwa sababu wanavunjwa moyo mapema kwa sababu ya tabia labda iko ndani. Na sio vizuri. Kweli pastor. Asante sana. Tushakuwa jije sana, yani tushakuwa jije sana. Kwa watu wengine washabeba nafasi ya Mungu kutujije. Uko na marasta. Wewe ndio pastor, kama unisaidii wewe utabeba mzigo wangu la. Okay, tunashukuru sana pastor. Question nyingine iko hapa hivi ya kuendelesha hii mambo ya nouvelle generation au tuseme emission ya nouvelle generation la. Question iko pale vile vijana wanasema ya kwamba Mike, mimi naongea na vijana sana. Na vijana wengi wanatufuataka hapa vile sasa vile tonton Dibwe Le Bogar. Yeye pekee anatufuataka sana, anasema hivi. Makanisa ziko zinazaana leo na kesho. Sisi vijana tushashindiwa, hatujui ya wapi ya kweli, ya wapi ndio tufuate. Yani basha kuwa traumatized, basha kuchanganyikiwa. Unaona bengine beko mpose. Banaanza kwa tu hivi. Sasa wewe pastor sijui unaweza msaidia nini ule kijana tonton Dibwe Le Bogar? Ndio kesho yake ile alikuwa ashanitia mala lezi nayo kila siku. Okay. Kwa hiyo naweza nikamwambia kwamba makanisa kuwa mengi ni kwa sababu demografiko na kuwa mingi. Tumeusha kuwa tayari miliari ngapi za watu. Okay. Na tukibaki kanisa zile kweli tutaendelea kwenye tulikuwa kweli. Hiyo ni moja. Jambo la pili ni kusema kwamba kweli kuna hali hatuwezi tukaikataa. Okay? Kuna hali na siwezi kuikataza. Nikipinga itakuwa kosa. Kuna makanisa mengine ambayo inazuka unakutana wachungaji kwa kula kwa forme. Hawakusoma, hawakuelewa hata maandiko ya Biblia, lakini sababu alijua tu kuomba na kuimba sana na anafanya kesho kanisa. Kwa kweli kuna kote moyo wanasema ni kweli, lakini wakati mwingine ifo wajue kwamba companies za duniani, les entreprises, du monde, ziko zinamultiplier, ziko zinajepanui. Leo ziko na teknolojia, leo kuna kuwa na nini? Leo nani Toma mnakuwa na entreprise kama hizo Canada S Online TV. Tukiuliza hivi, kwa nini mastudio mingi zinakuwa mingi? Na sisi tunaacha tena kufuata mavideo, hata tena kufanya ma-interview. Hapana. Voilà. Kwa hiyo mshak secteur biko vinaongezeka vya mingi. Uko unaona vizuri. Ukiangalia hapa Mlasalo kama studio kama hizi. Ukiziangalia ziko mingi. Sasa tulikataa kuja kwenye interview. Kwa na mambo ile kijana, si kwa sababu kanisa kuwa mingi ndio nakataa wewe kwenda kanisani. Kitu kikubwa ujue kwamba umwamini kwanza Yesu Bwana na Mwokozi wako. Unaishi uko na nani? Unajua kama unaenda kanisani unaenda kuabudu ni Mungu na unarudia. Usiangalie kwamba kanisa zinakuwa mingi, hata kama zingekuwa kidogo, haungeenda tu. Unasikia manake ni nia na kuamini. Na kuamini. Okay. Ile nia yako nataka kwenda kanisa, ile ndio inastahili. Okay. Lakini kusema kwamba uhukumu kwa sasa sitaenda kanisani kwa sababu makanisa yako mingi. Haina sababu, kwa sababu hata business du monde iko naendelea. Les affaires normales ziko nakuwa za mingi. Uko nasikia leo tunakuwa na entreprise de drone zilikuwa hapa.
Sasa kama kanisa lingine likijengwa pale, sasa kosa liko wapi? Kwa hiyo usije kujikuta uko natumikishwa na shetani, kijana mwenzangu, unajikuta kuwa antikristo, uko anti-evenema. Uache tu mambo iende gisi iko na Mungu atakubariki. Nashukuru sana pastor. Sijui kabisa Tony Dibwa na comprendre kabisa jua swali yako hii pastor anajibia bila kusaulika pale vile Chaku Sadiki anakueleza yeye ndio mtu wa kwanza kuingiza Instagram Fizi. Felicitations. Ile kompani nayo ingia. Ni Instagram yeye ni Chaku Kanumba Kachunga, yeye anasema yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza kuingiza Instagram. Yaani ni ma social media Fizi. Nikasema wow, that's good. That's good. All right, yeah. Okay, pastor, tunashukuru sana kwa majibu yako. Unajibia bien sana. Moi de ma part, niko satisfait. Mais haimaanishi juu mimi niko satisfait na uko satisfait. Pale kwenye uko satisfait ni tia commentaire, tia que pastor muulize bien kuhusu question, mimi sikusikia mzuri. Next time sasa tutakuwa bana pastor ule mtu tena aliandika akasema hivi ya kukomprendre mzuri. Nasikia niko pale kwa ajili yenu. Tunashukuru pastor. Ya nouvelle generation iko pale kabisa. Pastor anasema iko pale juu yetu. Bona nafurahi sana kabisa kuona kwamba nouvelle generation nafunguliwa na mibaraka hivi. Pastor iko pale kabisa. Amen. Mungu awatangulie. Amen pastor. Tunawaletea customer wengi. Amen pastor. Wewe amen. Okay. Yeah, pastor, kuko question nyingine kwa hapa hivi wanasema kwamba je, nini makanisa ya mingi za leo? Kwa sababu hapa tuko tunaongelea point ya makanisa kwa sababu vijana wengi kweli hawajimplike tena makanisa pastor. Na ndio unaona leo kabisa tunagusia ile point uweze kubasaidia. Banasema ki makanisa mingi ya leo banahubiri sana kuhusu pesa, prosperity, mali manini. Banasahau ile ambayo Jesus mwenyewe alisema mhubiri kuhusu ufalme wa Mungu. Banaanza kuhubiria tu ni pesa, pesa, ukienda mbele pesa, kuprofetize mtu utakuwa na pesa milioni 10. Manake hakuna tena kuhusu tena ufalme wa Mungu. Probleme ni nini? Na vijana wanasema hivyo vitu vishatuchokesha, tunachanganyikiwa. Okay. Nilitaka kusema kwamba kwa nini hiyo iko vile? Ni kwa sababu ufalme wa Mungu watu wanauchukua kama vile ni mlima wetu tunakimbilia kwenda kukuta. Okay. Ufalme wa Mungu sio hivyo. Yesu alisema ufalme wa Mungu umekwisha kufika ndani yenu. Yaani Yesu Kristo ndio ufalme wa Mungu. Sasa wewe mwenyewe kwanza unapaswa kujua jinsi ya kujitembeza katika Kristo kusudi huyo ufalme upate kuurithi. Hata kama wakuhubiria ufalme wa Mungu, twende mbinguni uende ufalme wa Mungu, ni kama hauna Yesu ndani ya maisha yako. Sababu Yesu ndio ufalme. Bali ndio kwenye watu wanachanganya kidogo. Watu wako natoka nje ya maandiko ya Biblia bila wanasema okay, ufalme wa Mungu unakuja. Ndio ufalme wa Mungu unakuja. Lakini ufalme wa Mungu umekwisha kuja huko ndani yetu. Yaani ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sasa kuna vitu viwili nataka nivifafanue kidogo. Na hiyo ndio vision ya mara mingi sisi ya kanisa letu. Ya kanisa la Faveur de Dieu. Je voulais le dire. Sisi tunataka kuisema. Okay, haina tatizo, unaweza bambia. Okay, kuna deficit fulani. Kunaita deficit. Unaita kwa Kiswahili. Kuna upungufu. Upungufu tunao ni huu. Kwetu, mimi nilikomala kwetu. Nilikomala kwetu, nilikuwa kwenye kanisa la Sepake kule, tunakomala kule. Wanahubiri sana kwenda mbinguni, ufalme. Okay. Sana. Kuhusu ufalme wa Mungu. Wa Mungu sana, wanahubiri sana kuhusu ufalme. Na kweli tulihubiri sana. Lakini kilichotubakilia ni kitu gani? Umaskini. Sasa ule umaskini unatufanya kuwa waongo. Unasikiliza? Tunakwenda hata kwenye vyumba vya maombi, tunabakia mle ndani, tunamtabiria mtu kusudi alete makopa. Unaona mimi makopa mihogo. Alete mihogo, alete nini aje kutoa pale. Akuletee wewe pale. Hatukuwafundisha watu kufanya kazi. Ikiwa kama vijana wako wanasema leo kwamba watu wanafanya prosperity. Prosperity ni maandiko ya Biblia ndio lisema. Yesu anasema atakayenitumikia atakuwa na maisha mazuri. Point très, c'est pas compliqué ça. C'est pas quelque chose à prêcher. C'est ça. Non. C'est quelque chose uishi tu mpango wa Mungu, utakuwa na maisha mazuri. Sasa umaskini unasababisha tu prosperity, wanahubiri tu prosperity. Ukiona ule mtu anakuambia wanahubiri tu prosperity, yeye mwenyewe kwanza hana lolote. Unasikia? Mwenye kuwa na chochote. Mwenye kuwa na chochote atapenda wahubiri prosperity kwa sababu abarikiwe zaidi. Okay. Uko nasikia? Kwa hiyo tulishakuwa na hali moja, labda wengine watanielewa, lakini tuko na hali ya watu umaskini umetuingia kiasi ambako umeingia hata katika
Ukristo wetu umekuwa ndani na hali ya wivu. Wow. Unasikiliza? Ndio niko nataka ni vijana msiingie katika hali. Mjaribu kuzibuka kidogo mtoke mwa hiyo hali. Nashukuru sana kabisa pasta kabisa kwa kutusaidia. Unasikiliza? Niko bado sijamaliza nitaka samahani kwa kwenda kwa kujibu sana. Ni kusema umaskini. Mtu akikuwa maskini kweli maskini. Unasikiliza? Kuna mapashwa moja ya Biblia hautatimiza. Na utakuwa mtenda dhambi. Lakini uko Mkristo sana. Dhambi ni nini? Ni kufanya kitendo kiko nje ya sheria. Ndio dhambi. Nje ya sheria ya Mungu. Nje ya sheria ya Mungu. Mungu akisema munitolee. Sasa wewe kabwera huna cha kutoa, haujafanya dhambi. Ndafanya kabisa. So umefanya dhambi. Sababu alisema toweni. Wao kutoa. Biblia inasema hivi, usikuje mbele ya mikono ya Mungu bure. Unasikia mzuri? Sasa wewe unasema Mungu atakumbuka mifuko yetu, mimi hauna chochote. Unasikiliza mzuri? Kwa hiyo ni dhambi. Lakini unaweza kuwa Mkristo mzuri, mpole, unatembea pole pole, unasoma sana Biblia, lakini usaidii wengine, wao utembelea wengine, unafuata mzuri, lakini unasema tu hawahubiri tena ufalme wa Mungu, lakini wao hawajui kufanya mavizito kwa wengine. Biblia inasema ya kwamba umpende jirani yako. Wewe uko Mkristo sana, uko rankinieni. Lakini uko na kondane tu, hawahubiri ufalme wa mbinguni, wataenda motoni. Hawahubiri, wanahubiri prosperity. Sasa wewe unaupendi jirani. Na vile nasema upende jirani yako, uko rankiniene, uko rankiniene. Haoni kama na wewe uko mfanya dhambi? Wewe ni kweli. Hata wahubiri ufalme utaenda na uko rankiniene. Hapana. Kwa hiyo watu wanabakia kujaji mahubiri, wao wenyewe wanashindwa kujiangalia kwanza. Je, wanaishije na Mungu ambaye wanamtumikia? Asante sana. Okay, nashukuru sana kwa majibu yako, hata kama tunaanza kimbia nje ya muda. Kabisa tunafurahi sana, si kama vijana tuko tunafurahi. Uko unajibia bien na kila mtu yuko satisfait kule. Na kila mtu yuko naelewa kabisa kila kitu kiko kinaenda sambamba na kitu kiko kinaenda fresh. Ule mweko na swali ya kuongeza nini? Ule mtu afurahi wala hako satisfait, haiko satisfait na hii majibu yenye pastor yuko analeta. Don't forget to drop your comment, your question down there. Kuitia chini pale vile commentaire. Okay, pastor, tunaanza kwa question mbili ya kumalizia. Question moja inataka sema hapa hivi vijana walikuwa wanasema hizi mtulize kwanza pastor. Juu ma question zangu mimi sizileta kimipeke. Tunekala vijana, tunekala pale vile na Gilet Wata Diamant Noir, tunaweza kala pale vile na Thomas producteur, tunaweza kala pale vile na DM producteur wa VL. Tunekala pale tuko najiuliza mais quand même hii question iko je hii question. Basi mais est-ce que kuko tofauti gani kati ya habari ya Mungu mwenye iko sasa na Mungu wa zamani? Tofauti gani? Kwa sababu vitu vina changer mubaya sana. Bado uko nashindwa kukomprendre vijana si. Tuko nashindwa kukomprendre mbona zamani vilikuwa hivi, leo vinakuwa hivi. Zamani vinakuwa hivi, leo vinakuwa hivi. Muelezee pastor, tuelezee est-ce que ni nini problem au ni nini? Kuna tofauti gani ya ule Mungu wa zamani wa Abrahamu, wa Yakobo, wa Isaka na Mungu wa leo wa nouvelle generation tuseme? Asante wa nouvelle generation. Hakuna utofauti. Hakuna utofauti. Isipokuwa jinsi tulivyopokea. Unajua wakati mtoto analelewa, jinsi alivyolelewa, anakomana. Akienda mazingira mengine anaona kama vile biko tofauti sana, hivi habiko biama hivi na hivi. Jinsi tulikoma, si tu ma question najua inauliziwa na nouvelle generation africaine. Kizazi kipya. Nataka kutibia kwamba tuko na probleme munene kwa sababu ya ce qu'on a vécu, ce qu'on a acquis. Dans la France. Bien tulisikiaka, bien tulipataka. Biko vinaturandre tunaona kama vitu labda biko tofauti. Sauf surtout sisi watu tulishi mambo ya Mungu. Mtu anaweza kuwa Temwe, anaweza kuwa Branham, anaweza kuwa whatever how it is. Okay? Kila mtu na nani yake. Sisi tulikuwa toujours na spiritualité occidentale. Tuiite vile. Yenye injili inatoka nje. Sasa ililetewa na wakoloni. Dini faso mule ndani ikatufanya kichwa yetu inayala kikoloni. Na tunaona kwamba ni tofauti. Kimfano mimi nasema. Wakati niwahi kubisema tena kwingine interview. Wakati tulifika hapa tulikutana na makanisa iko na maprojet. Makanisa hapa ziko na maprojet miradi, Eglise Témoin de Jéhovah, maprojet mabitu kubwa sana. Na bali tupokea. Wanatupa vitu, wakatufanyia mambo mazuri. Sasa ile vile vitu kule kwetu hatuna. Unasikia mzuri? Sasa huyu mtu wa hapa yeye anaona ni kawaida, Mungu lazima mtumishi wa Mungu kukua na mabitu fulani.
Sawa? Sasa mwenye kutoka kule akiviona sema inawezekana naanza kuzimu huyo. Akikuwa na vile vitu ya ile imani iko sana mbajeni. Unasikia sasa? Inawezekana anaanza kugusa talisman. Unaanza kugusa hivi na no, c'est juste hali tuliishi. Tuko tunaona kama mtu kukua na kitu haiko tena Mungu. Okay, inakuwa tu mshetani. Ni mshetani. Ile tu kwenye kule udhaifu kwanza nataka kwenda kudinisha ile. Nasema en France kwenda kutoa kwanza ile ni chomola. Ile ni mojawapo na watesa sana. Hakuna utofauti ulioko. Walituambia kule tusisuke nywele. Mimi nitoka kwenye sepake. Banamke asisuke nywele. Bakija huko banaanza kusuka nywele ama kwenye bako anasuka nywele, anatoka Mungu, hata ende tena mbinguni. Banasema nakuwa na Mungu mwingine. Banaanza jije. Banasema nakuwa na Mungu. Mungu okay. Haiko ile Mungu alikuwa anaomba. Ndio makesho mko nayo pale. Mais Dieu le même, iko pale pale. Make ni ule wa Yakobo, wa Isaka na njoo mwenyewe. Sasa tunajiwekea vitu si wenyewe mumalinyi. Na bimasheria vya mimi sikaseke bisha tutrouble. Tunakuwa kusema Mungu haiko, Mungu haoni tena, alisha changer. Haiko no nisiye. Le manière que tunajikomporter, le manière tulijiwekea bimasheria vingi. Sasa kuvitoka hamo, tukisema tuvitoke hamo, banamwambia huyu mtu kama hana tena Mungu. Uko nasikia vizuri? Uko nasikia vizuri? Si nitakupa example. Mwe mko bajeni. Si wakati tulikuwa tuko bajeni, un jeune comme wewe, iko mkristo, iko mkorale, anaomba Mungu mzuri, anaiko maveye. Hawezi vala sengle. Atavala sengle mais hapashi kuikala nje na sengle hivi. Sasa bajeni ba leo iko navala sengle huko. Wanaonesha kidogo na kuvala sengle c'est normal. Sasa bakimwona na vala sengle anasema hata il paraît que frère hana tena Mungu. Mungu ashatoka ndani. Donc il n'y a rien changé. Dieu est là. Ni batu tu ma compréhension zabo tulishajivuruga mu ma compréhension sikaseke tunaanza kuona kama hii place Mungu hayuko, hii place ile omniscient. Hata mnyumba yako utamwomba atakusikia. Okay. Mais sasa Mungu iko partout, basi sisi kama kuna uchachanya, hakuna changement. Okay vijana, hakuna changement. Hakuna changement. Ule Mungu alikuwa kipindi kia Adamu na Eva, kipindi kia Abrahamu, Isaka, Yakobo, ndio Mungu wa sasa hivi na mtuko. Si sasa. Kizazi kipya si ndio tunapasha tushanje, si ndio tunapasha tubadilike. Okay kabisa. Tunafurahi sana pasta kuwa na wewe hapa hivi. Siku ya leo kabisa tulifurahi sana. Sema tu kulikuwa question moja kumalizia, yenye kila mtu angependa umutie nayo moyo, umuencourager nayo. Question nasema hivi. Pasta watu wengi wanakuona ke uko pasteur, unakuwa unahubiri nini. Banasema kwamba ni nini? Okay, ile ni question yangu utasema. Ni question yangu. Mimi nilikuwa napenda nijue wasaidia wa bajeni. Uliweza kukutana je na Bwana Yesu Kristo? Na unaweza kusaidia watu je juu kesho na wao kwa vile wewe, au unaweza kanisaidia mie je na mimi nikuwe sawa vile wewe juu sinjo kizazi kipya sawa, sinjo mimi au unaweza nisaidia je juu nikini kuramplacer, ndio nikasema asante James. Bon, nilitaka kwanza kusema kwamba mie kwanza nilizaliwa ndani ya familia ya kipagani. Okay. Musikie témoignage. Mon famille yetu tulikuwa kama ndio première génération kwa ba Kristo mfamilia yetu. Okay. Tulikuwa ba sans religion. Okay. Sasa na baba yangu alikuwa hakukuwa polygamy, bali alikuwa sigamy. Au polygamy ni bawili. Yeye alikuwa sigamy. Alikuwa na babibi karibu 6. Bon, kama niliokoka kifupi juu labda saa zimeshaenda mmaisha yako. Nikisema kwamba mimi nilikuwa napenda sana wabinti. Okay. Nilikuwa napenda sana wanzele. Asante poko tunabaita wanzele. Bulema mwa rafiki yangu hivi na mjua sitamtaji. Sitakutaji nani kuharibishia. Tulikuwa tunapenda wakati wanaenda kuimba juu kwetu kumbo. Mkubwa wangai wananijua. Kwetu ni Mulongwe kwa pale kubarabara. Sasa kulikuwa kunakuja kwa campagne d'evangelisation pale mwa Avenue Kabare. Sasa numero 20. Sasa kulikuwa na campagne d'evangelisation kubarabara. Sasa bakikuya kupiga magitari. Sasa zinaangalia tunasema tu tuangalie bafie. Banzeli. Wanapiga mdundo wa. Unasikia? Wewe pasta. Bon, sasa kulikuwa mkutano makwaya zinatoka Mabukavu, zingine zinatoka kutoka Kalemi pia vile. Basi leo kutakuwa mkutano hapa nje. Sasa mule mkutinga Banzele. Ndio kwenye kulikuwaka kelike munyimbo. Ilikuwa ni chorale moja ilikuwa inatokea mkanisa la Sebeka.
La CBK. CBK. CBK Bugoma. Je peux témoigner ça. Bali mpaka nikaliaga machozi. Na mimi ndio mwenyewe nilishaenda kuangalia bale ba nani ba fi. Uko nasikia? Nikatoka machozi wakati walikia kuita watu ya kuungama. Na mimi ndio tulikuwa na ikirie, tulikuwa na genge. Hapana saidi lenu la leo, genge kabisa. Hapana genge la mbaya. Tulikuwa genge la nani. Basi mimi sikuwa vraiment m'aventure za nani za blues za comment on dit za labda kulewa kwenda kumabara sana kwa nani vya hivyo vraiment sikuwa mwavili. Donc mimi haiko kusema no mobile mele madomeni sasa Yesu na yeye aliniokoa. Okay. Aliniokoa parce que j'étais quelqu'un mwenye alikuwa anapenda evanzeli. Uko nasikia mzuri. Na mule mubanzele ba petit chéri. Ndaka nikamatia mule. Kule. Le même jour, ndio siku niliungamaka. C'était mu 1985. Oh zamani sana siyazaliwa. Ouais. 1985. A partir ya pale njo wakanipeleka kwa kanisa sepake Kasenga wakaanza kuniankadre ngali misioni ya zamani. Wakaanza kuniankadre pale après 86 nikabatiziwa. Okay. Bakanibatiza c'était l'époque ya ilikuwa ku Noel. Bakanibatiza après bateme nikaanza watu wakakuwa naniona kama havita avance. Uko nasikia? Ya wewe bwana Louis Shemwende huyu hata havita kamata. Mimi nilikamata. Jusqu'aujourd'hui. Vraiment ni témoignage moi mzuri sana pasa. Jusqu'aujourd'hui. Donc vraiment sikuwa spécial Mozambi mais Dieu m'a sauvé. OK, Dieu m'a sauvé. Dieu m'a sauvé mahali ingine ni kwa très colérique. Okay. Ni kwa mtu hasira. Mwasira nikamata hata kitu nitakupiga. Ni kwa mtu mbaya. Maana nilikuwa mtu mbaya hata hivi leo. Naanza kubatemwanye. Mimi mtu kama ananikasirikisha natokaga naenda. Maana yake unajua kuogopa le vieux de mwezi. Omwe naenda meme hata mke wangu anajua. Okay. Mama watoto anajua. Msalimie kwanza. Mama Miriam anajua. Anajua mama Miriam wakati na hiyo ni hali nilikuwa nayo. Mimi Mungu aniokoa kutoka mahali ya hasira kama lukuta kabongo kapembeni. Si tu ilikuwa bongo gani ya kumuiba baba mapini. Ilikuwa kumuiba mapini. Ya gari ya kinga. Ya gari. Unaona? Ya gari. Na sama kama tumo kumule parce que nilikuwa na shere sana muleza kwetu. Mzee alikuwa na mule kama mbili. Sasa moyo utamletea recette mwenye haikuwahi. Unaenda verse hiyo ndio bongo. Yesu alitosha. Ndio maana nakuwa na contre bongo. Ndio mtu akisema bongo na mtu anajua tu ilikasha kelele. Ile ndio kusilikuwa. Nacheka sana. Ona naona niko nacheka. Mcheke. Sasa matemoignage mpendo kusesha nyoko. Okay kabisa pastor, nashukuru sana. Hii témoignage ni mzuri na itasaidia watu wengi. Usiseme tu mtu ni mubaya, ninaona témoignage ya pastor. Kusema kwa pastor bien alipitia ni vya mingi. C'est-à-dire usimjije ule mwingine ule juni hivi, ule mwingine juni hivi hapana. Inabidi kabisa mjitahidi gisi mtakuwa mnafanya nini, mtakuwa mnajere kila mtu. Okay kabisa, yani nouvelle génération inafurahi sana kuwa na wewe na majibu yote ambayo ulijibia leo kabisa, vraiment nafurahi mimi de ma part na batu wote na yao batafurahi. New generation, no doubt you will never regret. Every single day blow your mind.